dawa ya hii COVID pesa ilienda wapi? Siniliuliza? Niliuliza ama sikuuliza? Mimi nakuja constituency leo watu hawana nini? Masks. Na maski zilinunuli? Swali ni maski zilienda wapi? Nani alinunua na ilinunuliwa vipi? Niliuliza swali ama sikuuliza? Na niliuliza kama mheshimiwa kamili. Na hiyo watu mimi nimeeleza hawa. Watu wote, kikundi yote ya siasa. Mkitaka kizungu, tutaonana. Mkitaka kiswahili,